Wakati harakati za usajili wa dirisha dogo zikiendelea kushika kasi nchini, jina la Abdurrahman Mezian bin Tahar, mchezaji wa klabu ya CR Belouizdad, ni miongoni mwa wale wanaotajwa kuhusishwa na klabu ya Kundwa Msimbazi Simba. Yeye ni winga mwenye kutumia zaidi mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini pia hupenda kucheza upande wa winga ya kulia na winga ya kushoto, akiwa kama orthodox winga anapotoka kulia ama inverted winga anapotokea kushoto. Amekuwa kihusishwa zaidi na Simba kutokana na sababu kadhaa, lakini moja ni ukweli kwamba kocha wake wa zamani katika klabu ya USM Alger, tunazungumzia Abdelhaki Benchika, ndiye sasa hivi anayeongoza klabu ya Kundwa Msimbazi Simba. Lakini sababu nyingine ni ukweli kwamba Simba wanazo fedha katika bajeti yao ya msimu wa 2023-24, ambayo mara kadhaa imekuwa ikitangazwa hadharani na CEO wao, na maanisha hapa Imani Kajula. Simba wameweka takriban shilingi bilioni 24 kwa ajili ya uendeshaji wa klabu yao kwa msimu wa 2023-24. Kwa sababu hiyo, bajeti hiyo nono inawafanya Simba wala isiwe kitu cha ajabu kuhusishwa na mchezaji wa kiwango kama huyu Ben Tahar, mchezaji wa kiwango cha juu anayetumikia klabu ya CR Belouizdad. Lakini pia sababu nyingine ni ya kiufundi zaidi. Huyu ni winga mwenye kasi. Urefu wake 5'6", umri wake miaka 29. Na amekuwa kihusishwa na Simba kwa sababu Simba, miongoni mwa changamoto zinazoonekana msimu huu kwenye kikosi chao, ni juu ya kukosekana kwa mawinga wenye kuongeza kasi zaidi pindi timu inapotoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda katika lango la wapinzani. Of course, yupo Kibu Dennis Prosper, amekuwa akionyesha kiwango kizuri sana, hususan katika eneo la kuongeza kasi ili kulishambulia lango la wapinzani kwa wakati sahihi. Lakini wachezaji wengine mpaka sasa, Simba ikiwa imecheza mechi 10 katika ligi kuu Tanzania bara, bado hawajaonyesha kiwango cha juu sana cha kasi kutoka katikati ya mstari wa uwanja kuelekea lango la wapinzani. Na kwa sababu hiyo Simba wanashindwa kunufaika na kile ambacho siku zote hufanya. Yaani kana kwamba ukiwa na mshambulia viungo ushambuliaji wenye kasi sana, maana yake huwafanya wachezaji wa timu pinzani wanakuwa bado hawajijiweka katika umbile sahihi lao la kiulinzi, na hivyo mnapowashambulia mnakuwa na fursa kubwa ya kulifikia lango lao na pengine kufunga. Lakini Simba kwa msimu huu katika hizi mechi chache ambazo zimeshachezwa za ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine wanaoshiriki kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, wanapovuka katikati ya mstari wa uwanja kasi sio kubwa kivile. Ni kwa sababu hiyo, hii inaweza kuwa sababu ya kwa nini wanahusishwa na mchezaji kama huyu Abdurrahman Mezian bin Tahar. Mgongoni huwa anavaa namba 11 katika klabu yake ya sasa ya CR Belouizdad. Miongoni mwa sifa zake, ana kasi sana, anachenga, ana mashuti ya kulenga lango. Hii yote nayo inasababisha kuhusishwa na klabu ya Kundwa Msimbazi Simba. Lakini sababu nyingine ni ukweli kwamba hata mchezaji mwenyewe akihusishwa na klabu ya Simba, bila shaka hawezi kushtuka. Ni kwa sababu Simba na timu anayochezea sasa ya CR Belouizdad kwa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF wala hazitofautiani kivile. Ni kwa sababu zote zimo ndani ya klabu 10 bora barani Afrika hapa tunapozungumza. Kwa maana kwamba baada ya CR Belouizdad inayoshika nafasi ya 6 ikiwa na alama 32, timu inayofuatia ni Simba yenye alama 29. Kwa hiyo mchezaji kutoka katika klabu ya CR Belouizdad kuhamia Simba na kinyume chake si swala kushtusha sana, kwa sababu kwa viwango hawatofautiani kivile. Hilo linaweza likawa ni sababu mojawapo. Lakini huyu Abdurrahman Mezian bin Tahar akisajiliwa kweli, anaisaidia vipi Simba? Kuhusu msaada wake kwa Simba liko wazi, na hususan kwa kujua kwamba anakwenda kujiunga na kocha ambaye tayari wanajuana naye, wameshafanya kazi naye pamoja na kupata mafanikio makubwa katika msimu uliopita, ikiwamo kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Labda swali pekee ambalo mwingine anaweza kaona kana kwamba huyu anahusishwa na Simba kama sehemu tu ya chachando za story za kipindi cha dirisha dogo la usajili, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Ben Tahar sasa hivi anaitumikia klabu ya CR Belouizdad, na zote zinashiriki kama ilivyo Simba zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunajua CR Belouizdad wapo kundi moja, kundi D pamoja na Yanga, lakini pia wapo pamoja na Medeama pamoja na Al Ahli ya kule nchini Misri. Na katika mechi ya kwanza ambayo Yanga walicheza dhidi ya CR Belouizdad, Yanga walikufuata tu bila, miongoni mwa wafungaji alikuwa ni huyu Abdurrahman Mezian bin Tahar. Lakini pia katika mechi hiyo alifunga na alitoa pasaidizi ya bao na kuwa ndiye mchezaji bora katika mechi ile. Sasa mchezaji wa namna hii ambaye anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kweli
wakati wa usajili dirisha dogo atakubali kuhamia timu nyingine ambayo nayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mtihani. Nasema ni mtihani kwa sababu Simba wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu wote wapo kundi B pamoja na Wydad, tunafahamu wapo na Johannesburg Galaxy, wapo na ASEC Mimosas Asia kule nchini Ivory Coast. Sasa kwa kanuni za CAF, mchezaji katika msimu husika haruhusiwi hata mara moja kuchezea zaidi ya timu moja katika michuano ya klabu ya CAF. Sasa Bentahar hivi sasa anachezea CR Belouizdad. Akisajiliwa na Simba, atapata nafasi ipi ya kuitumikia Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Hilo haliwezekani. Labda tukubali tu kwamba akitua Simba, mchango wake katika nusu ya pili ya mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara itakuwa ni kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kucheza michuano mingine ambayo Simba wanashiriki, ikiwamo kombe la shirikisho la Azam, pia kombe la mapinduzi kama atawai kwa mfano, lakini pia na michuano mingine ya ndani, lakini sio michuano ya klabu ya CAF, kwa sababu kanuni za CAF hazimpi nafasi mchezaji kama Bentahar kuweza kuichezea Simba katika michuano ya CAF, kwa sababu tayari ameshaichezea Belouizdad, na tayari wote tunakumbuka alikuwa mchezaji bora wa mechi wakati CR Belouizdad inaifunga Yanga 3-2. Lakini ukiondoa ukweli huo kwamba pengine kama Simba wataamua kujilipua na kumsajili kwa sababu wamepata fursa hiyo, bila shaka itakuwa ni kwa sababu tu aje acheze katika ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Tabora United, dhidi ya KMC, dhidi ya Hefu na nyinginezo, Dodoma Jiji, Coastal Union, Namungo na nyinginezo katika ligi kuu Tanzania bara, lakini sio michuano ya CAF kwa sababu ya hiyo ya kikanuni ambayo nimeshaelezea. Lakini pindi akitua lo, itakuwa mtihani kwa wapinzani wa Simba kwenye michuano mbalimbali wanaoshiriki, ikiwamo hiyo nilitoka kuielezea, lakini pia michuano ya CAF hususan katika msimu ujao. Hapa tunazungumzia msimu wa 2024-25 kama kweli atatua. Wapinzani wa Simba watapata shida kwake, kwa sababu huyu mwamba ni fundi aswa. Kwa kukumbushia tu katika mechi iliyopita kwa mfano dhidi ya Yanga kule kwao nchini Algeria, yeye Mezian nafasi yake alicheza ni eneo hili hapa mgongoni namba 11, kwa sababu timu yao siku hiyo ya CR Belouizdad iliingia kwa mpango wa 4 walinzi wa 4 viungo wa 3 halafu washambuliaji wa 3, kwa maana mfumo wa 4-3-3 baada ya golikipa Alexis Gunduz. Yanga siku hiyo aliingia na mfumo baada ya golikipa Metacha Mnata, kulikuwa na walinzi wa 4 viungo wa 4 na washambuliaji wawili, 4-4-2 Yanga aliingia nao. Lakini wao Belouizdad kwa mfumo huu, yeye Bentahar alikuwa hapa mgongoni namba 11, huku nyuma akiwa na nani? Akiwa na golikipa huyu Alexis Gunduz, beki mbili akiwa Bilokita, namba 3 Luafi, alafu katikati kulikuwa na Kedad na Ahmed. Kwenye viungo watatu kushoto alikuwepo Selmi, katikati hapa alikuwepo Samake, alafu yeye alicheza hapa. Mbele yake alikuwepo Abdurauf Bengiti, tunakumbuka vizuri. Kushoto huku alikuwepo Busuf, alafu katikati mshambuliaji kinara alikuwepo Darfalu. Sasa katika eneo hili aliwasumbua mno Yanga, akafunga bao moja, akatoa pasi saidizi ya bao moja, lakini pia aligusa mpira mara 55, akatoa pasi 38 zilizofika zikawa pasi 28, na kati ya hizi pasi 28 pasi 5 alizipiga kwenye final third, kwenye eneo lile la mwisho la wao kushambulia kwenda katika lango la Yanga. Bentahar alikuwa unplayable katika siku hii kwa wachezaji wa Yanga, aliwasumbua mno. Sasa huyu naye, hii nayo ni sababu pengine wanasimba wamekuwa wakiona raha kumuhusisha na klabu yao, kwa sababu uwezo anao na ameshawadhuru wapinzani wao. Lakini ukiondoa hilo, uwezo wake mkubwa na hususan ni kasi, kwa sababu Simba msimu uliopita kwenye eneo lao la mawinga, yani kwa wachezaji wao wa pembeni, kwa sababu huyu licha kucheza hapa katika siku hii, humudu pia kucheza eneo hili kama winga wa kulia, humudu pia kucheza eneo hili kama winga wa kushoto, lakini pia anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara pindi anapopangwa. Katika ligi kuu ya Algeria hivi sasa, tayari katika mechi 10 alizocheza amefunga bao moja akitokea upande wa kulia na kuingia ndani na kisha kufunga. Of course goal lake lenye nguvu ni la kulia, lakini siku hiyo alikuwa kwa ndani na akafunga. Anapotokea kushoto hufanya hivyo zaidi, akiingia kwenye half space akitumia goal lake la kulia kufunga ama kutoa pass sideways kwa wenzake. Sasa Simba msimu uliopita kwenye nafasi ya mawinga, kwa mawinga kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa na kasi zaidi na kuifanya Simba ichangamke zaidi inapovuka katikati ya mstari wa uwanja.
Simba inakuwa na kasi zaidi msimu uliopita katika michuano mbalimbali walioshiriki. Katika ligi kuu Tanzania bara walifunga mabao 75 ambayo ilikuwa ni record ukichukua wastani wa mabao kwa idadi ya mechi, kwa sababu mabao 75 katika mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ni wastani wa mabao matano kila mechi mbili Simba walifunga. Ni kwa sababu gani? Zipo sababu kadhaa ikiwamo kuwa na wachezaji wenye kasi zaidi katika kushambulia kwenye eneo la pembeni. Mmoja wapo alikuwa ni Pape Sako, mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal, na mwingine alikopo Augustin Okra, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Hawa wawili tu mawinga. Sako katika ligi kuu Tanzania bara yeye alicheza mechi 23 dakika 1602. Sako akafunga mabao 9, akatoa pasaidi za mabao 2, akachangia mabao 11. Augustin Okra yeye alicheza mechi 17 dakika 870. Yeye Augustin Okra akafunga mabao 4, akatoa pasaidi za bao 1, akachangia mabao 5. Utaona Sako na Okra peke yake walichangia mabao 16 kati ya mabao 75 ambayo Simba walifunga, ikiwa ni wastani wa mchango wa mabao 21% ya mabao yote walifunga Simba kwenye ligi kuu. Sasa mawinga walitoa mchango huo msimu uliopita. Msimu huu mawinga hawana kasi kubwa kiivyo imeonekana. Sasa ndio maana na kwa rahisi kuhusisha na mchezaji kama Bentahar ambaye ana kasi kubwa. Sasa kwa minajili hiyo, unaona ni kwa nini mahusiano ya habari hizi za kwamba Abdulrahman Meziane mwamba huyu anatoka katika klabu ya Simba zinapata nguvu, licha ya ile changamoto nililoisema kana kwamba tayari yeye ameshacheza katika michuano ya CAF na hivyo hawezi kuisaidia Simba katika michuano inaendelea Ligi ya Mabingwa barani Afrika, bali akisajiliwa basi itakuwa kwa ajili ya michuano mingine ikiwamo ya ndani. Hata hivyo, akitua katika klabu ya Simba kama nilivyosema awali, atatisha sana, ataiongezea sana Simba makali kuelekea lango la wapinzani kwa sababu ya kasi yake na uwezo wake wa kufunga. Msimu uliopita kama nilivyokueleza awali, alisaidia USM Alger kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Akiungana na Simba, maana yake yeye atakuwa anaungana na kocha wake ambaye anajua jinsi ya kumtumia na kunufaika naye zaidi. Kwa sababu huo msimu uliopita akiwa USM Alger, akiona wenzake kina Khalid Busiri, akiona wenzake kina Ayman Mahias walifanya USM Alger itimize mpango wake kazi katika michuano ya kimataifa ikiwamo hiyo kombe la shirikisho, lakini pia walitoa taji la Super Cup ambalo hushirikisha timu mbili, bingwa wa ligi ya mabingwa dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho. Mwalimu Abdelhaki Benchika, USM Alger katika kuania taji la Super Cup ilicheza dhidi ya Al Ahli ambao ni bingwa wa ligi ya mabingwa. Walikutana kule Saudi Arabia, wakashinda bao moja bila, wakatoa taji la Super Cup, ikiwa ni muendelezo wa historia nzuri, kiwango kizuri alichokionyesha USM Alger katika michuano ya CAF msimu uliopita. Akitua Meziane Bentahar katika klabu ya Simba, Simba itakuwa na silaha nyingine kali zaidi dhidi ya wapinzani. Meziane na Benchika, wao formula yao hutengeneza mataji likiwa kombe la shirikisho barani Afrika waliotoa msimu uliopita. Kama akitua winga huyu, mchezaji mwenye miaka 29, kiungo mshambuliaji, atakuwa ni chachu ya ziada katika kuifanya Simba izidi kupiga hatua zaidi, pengine kumove hata kutoka katika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika kwa sasa na kwenda juu zaidi, ikiwamo hata kuipiku CR Belouizdad ambayo sasa inashika nafasi ya 6 anayechezea huyu Bentahar. Nadhani imeeleweka vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii, Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.